Ukweli ni huu: kufungua shule si biashara ya kupata pesa haraka, bali ni uwekezaji wa muda mrefu unaohitaji usimamizi mzuri, ubora wa elimu na jina zuri. Wataalam wanasema inaweza kuchukua hata miaka 5 hadi miaka 10 ndio utaona faida. Siri ni hii: faida inaweza kuongezeka kadri idadi ya wanafunzi inavyoongezeka. Kwa hiyo wanafunzi wakiongezeka, faida nako inaongezeka, lakini wanafunzi wakipungua, faida nako inapungua. Hivyo basi, unahitaji walimu bora na matokeo mazuri, kwa sababu matokeo yakiwa mazuri itavutia wazazi kuleta vijana wao katika shule yako. Lakini pia unahitaji nidhamu na huduma nzuri kwa wazazi. Na mwisho, unahitaji uwezo wa kuendesha fedha vizuri. Lakini wataalam pia wanashauri kuanza kidogo kidogo. Mfano, unaanza na chekechea, alafu unakuja shule ya msingi ndogo kujenga jina, halafu unapanua shule yako inakuwa kubwa zaidi. Sasa kuna mambo muhimu ya kuzingatia, yatakusaidia mbele ya safari. Namba 1, tambua kuwa ushindani upo. Yaani haupo peke yako, ushindani upo na shule nyingine kwenye matokeo. Kwa hiyo tambua hili mapema, lazima ujipange. Lakini namba 2, lazima uzingatie taratibu na kanuni za elimu ya Tanzania pamoja na mengineyo. Sasa tuangalie sasa kwa shule ya msingi na sekondari. Je, mtaji mzuri wa kuanzia ni shilingi ngapi? Kwa pendekezo langu na ushauri wangu binafsi, mtaji mzuri wa kuanzia ni milioni 100 hadi milioni 500 au zaidi. Sasa kwa nini nimeweka bajeti hii ya milioni 100 hadi milioni 500? Namba 1, kuna mabweni. Namba 2, kuna jiko na bwalo. Namba 3, kuna nyumba za walimu. Namba 4, eneo. Sasa hapo umenunua au unakodisha, ni wewe mwenyewe sasa. Lakini namba 5, kuna kiwanja cha michezo, either ni football, basketball, tennis pamoja na michezo mingineo, kwa sababu michezo ina faida yake. Kuna maabara ya sayansi, kuna mishahara ya miezi ya mwanzo, kuna ujenzi wa madarasa, kuna samani. Hapa naongelea madawati, meza, viti. Lakini tambua kuwa Wizara ya Elimu ina taratibu maalum za usajili. Kwa hiyo fedha pia itahitajika hapo, pamoja na mengineyo ambavyo sijavitaja hapa. Mwisho, ushauri wangu, usianze kwa kukimbilia ujenzi mkubwa. Anza hatua kwa hatua. Wekeza kwenye ubora kuliko majengo pekee. Mfano, walimu wazuri, uongozi mzuri wa shule, mawasiliano mazuri na wazazi. Chagua eneo lenye mahitaji, maeneo yanayokuwa kwa kasi. Mfano, vijiji vinavyokosa shule bora. Inaweza kuwa fursa kubwa, lakini tengeneza mpango wa biashara kabla ya kuanza. Mfano, gharama za ujenzi, ada utakayotoza, idadi ya wanafunzi unayolenga, lakini mishahara na gharama kila mwezi. Asante sana, nikutakie kila la heri.